Aya, rasia ndio lenga promotion. Kando enda wewe. Kone mbesi yana? Kwa ni kukua tabana nini ina baku kukusau vya bae. Nitu batu yekie, hengu yekie 200. 200 nanguwa nea 150. Hengu yekie 200. Undu mengu wana 200 nanguwa nea 150. Asa 150, saa 150 na inaikilia. Ni wasa mbao? Iye. 50. Kwa ni kone desperate yata. Unaweza ni ngo tumandi desperate ya kangu tawia, kangu tumengwa. Ete ndo ayala men desperate. Kangu tumengwa neana. No, sa 50. Kangu tumengwa neana. Jienda. Kangu tumengwa. Jienda. Lecha. Lecha. Jienda. Kana nanguwa. Aya, kangu tumia 50. Aha. Nise sasi yana? See, after 20 minutes. 20 minutes. Abikita ba? Eh ni wangu kangobangira sia yu ni kan saudia. Ha? Wangu kangobangira sia. Eh ndo na atuma eto ni bidaya. Ai ni yini la yini. Ai kita. Ni kala bure kala. Eh kala bundume. Eh ndo kala ai kala bundume. Eh kala bundume. Ai sisi. Wako yema nangwa ya kala eto. Sisi. Ndiye ndo eto. Akandi kiitie. Ha? Ndi kiitie ndo ndebande. Ndi kiitie no ndeba. Eh ndi kiitie ndo ndebe. Rai na tumande bende aya kanodi nesu ngwethe baneno nda dozi dozi nate kaitano nesi yangwa isi hello webawe kalaka meeting tu ivangiri chetinyo si kwanza yu ngia kwa atakladi na kwa atakaluku yu nienda tu chato sembe bu na hii client ndio unyombesa nzio. Ah, right away, right away. Haya. Haya, sawa, iwazi, wazi. Haya. Joga, duke we kali, duke ongwati ye we avanze bebando. Duke ongwati ye go to mange. Anai lo sembe bebando. Wandu na kwa ataka chance, waka seomu no. Ye? Yeah? Ah, wazi, wazi. Ye koweki yangua? Ha? Koweki yangua? Leo ni karo tikwe gali kusisa ke undo na tuma. Sindu ino zima uwe. Ha? Ngua na zima uwe. Wete wangu asia kano zima? Ni leo zima niki. Bamuda na bamuda ndi zima. Ngeki ya bamuda yaka mbia ni anesa. Yangua ya apa? Leko sisi ya. Kaumbume tiara? Umia. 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 Anja isi ya. Kaumbume tiara. Nenda wize, neka atumekana eza sisi ya nenda wize.
Nika tu mika na zawa. Kesawa. Eh? Ati ali mubuto. Nda no ngwe kali mubuto. Dodi? Dodi ni ngwe kali mubuto ni ni mani na mubuto. Kena kwera mu. Ana sekano atuma. Ali mubuto. Eh kanzi sekano atuma. Kabak fire. Kabak fire.